Minsk. Anasema Ukraine imeweza kuandaa utengenezaji wa makombora na mizinga. Anasema nimezindua program kadhaa za makombora. Tulitengeneza makombora mbalimbali na tunaendelea kufanya hivyo. Siwezi kukwambia ni ngapi tunatengeneza, lakini hii ni kiasi kikubwa. Alisema kwenye mahojiano na kituo cha TV cha Radio. Pia alisema kuwa utengenezaji wa silaha za aina ya NATO umezinduliwa nchini Ukraine. Waziri wa viwanda vya kimkakati wa Ukraine Alexandra Kamishin alisema mapema kwamba uwezo wa sekta ya ulinzi ya Ukraine umeongezeka mara tatu mwezi Julai. Alikiri hata hivyo kwamba Ukraine ilikuwa ikipokea silaha nyingi kutoka kwa Marekani na washirika wengine. Mnamo Februari 24, Putin alianzisha operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine kujibu ombi la msaada kutoka kwa wakuu wa jamhuri za Donbas. Alisisitiza kuwa Moscow haikuwa na mipango ya kuteka maeneo ya Ukraine, lakini inalenga kuiondoa kijeshi na kuichafua nchi hiyo. Baada ya hapo, nchi za magharibi ziliweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuimarisha usambazaji wa silaha kwa utawala wa Kiev wenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Mnamo tarehe 7 Julai, mshauri wa usalama wa kitaifa Marekani Jack Sullivan alisema kuwa Marekani imeamua kuipatia Ukraine mabomu ya vishada licha kwamba Umoja wa Mataifa ulipinga matumizi ya mabomu hayo. Upande wa Urusi umeonya mara kwa mara kwamba ugavi wa silaha utaendeleza tu mzozo huo. Vilevile Zelensky hakuishia hapo. Katika mahojiano hayo ndani ya channel ya TV ya Rada, anasema Ukraine iko tayari kuendelea na mapigano kwa muda mrefu na inaweza kuishi katikati ya uhasama kama Israeli ikiwa itaweza kupunguza hasara. Tuko tayari kupigana kwa muda mrefu ikiwa tutapoteza watu, tunahitaji kupunguza hasara. Kama kwa mfano Israeli inawezekana kuishi hivyo, alisema kwenye mahojiano hayo. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Igor Konashenkov alisema mapema Agosti kwamba hasara za Ukraine mnamo Juni na Julai pekee zilifikia zaidi ya wanajeshi 1043 na karibu vipande 5000 vya silaha, zikiwemo ndege 26 na vifaru 25 vya Leopard. Zelensky hakuishia hapo katika mahojiano hayo. Pia anasema hataki operation za kivita kuhamia eneo la Urusi ili kutopoteza uungwaji mkono kutoka nje. Nikimnukuu, anasema katika tukio kama hilo kuna hatari kwamba tutaachwa peke yetu. Alisema kwenye mahojiano na kituo cha runinga cha Rada alipoulizwa ikiwa shughuli za mapigano zinaweza kuhamishiwa kwenye eneo la Urusi. Kumbuka Urusi ilianzisha operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine mnamo Februari 24, 2022. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alisema kuwa miongoni mwa malengo yake ni kutetea idadi ya watu Donbas, kuondoa kijeshi na kuiondoa Ukraine na kuondoa vitisho vya usalama vinavyotoka kwenye eneo la Ukraine. Kwa mujibu wa katibu wa vyombo vya habari vya rais Urusi Dmitry Peskov, mamlaka ya Urusi imesema mara kwa mara kwamba malengo ya Urusi yanaweza kufikiwa kwa njia tofauti, lakini kwa kuwa hakuna suluhu la kidiplomasia na kisiasa na Ukraine linalowezekana sasa, Urusi inapaswa kukimbilia operation maalum ya kijeshi. Vilevile rais huyo wa Ukraine Volodymyr Zelensky Jumapili anasema kwamba anatumai washirika wa magharibi wa Kiev watatangaza vifurushi vipya vya usaidizi wa kijeshi mnamo Septemba. Tayari tumeanza kuandaa Septemba yenye tija kwa Ukraine. Shughuli yetu ya kimataifa itakuwa kubwa zaidi kuliko wiki hizi. Vifurushi vipya vya ulinzi kwa wapiganaji wa Ukraine, silaha, magari ya vita, ulinzi wa anga na makombora, pamoja na kibali cha masuala mengineyo kama vifaa, kila mshirika anafahamu mahitaji yetu. Tunatarajia maamuzi, aliandika kwenye chaneli yake Telegram. Baada ya kuanza kwa operation maalum ya kijeshi ya Urusi kwa Ukraine, nchi za magharibi ziliweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kuongeza usambazaji wa silaha kwa serikali ya Kiev yenye thamani ya makumi ya mabilioni ya dola. Hata hivyo, Kiev inaendelea kuomba silaha zaidi, makombora ya masafa marefu na ndege. Baada ya kutofaulu kwa pingamizi lililotangazwa sana la Kiev, viongozi wa Ukraine walilaumu kutofaulu kwa washirika wa magharibi ambao wanafikiri walikuwa kisita sita na vifaa vya silaha kwa muda mrefu sana. Kulingana na wachambuzi wa Bloomberg, washirika wa magharibi wana wasiwasi juu ya uwezekano wa kuongezeka kwa operesheni za mapigano kwa sababu uwezo wao unaisha na ni shida kuongeza uzalishaji wa silaha. Wakati huo huo, katibu wa vyombo vya habari wa rais wa Urusi Dmitry Peskov amesema kuwa Moscow inazingatia usambazaji wa silaha za magharibi kwa Ukraine kama ushahidi wa kuongezeka kwa ushiriki wa magharibi katika mzozo wa Ukraine. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, kukabidhiwa kwa ndege za kivita za Marekani F-16 kwa Ukraine ambazo Marekani inanuia kuzipanga kupitia nchi tatu kutaitumbukiza Ulaya nzima katika dimbwi la vita vya nyuklia. Mtaalamu anasema kwenye makala iliyochapishwa na shirika la habari la Korea Kaskazini. Ukweli unaonyesha wazi kwamba mchochezi anayelazimisha satellite zake kusambaza silaha mbalimbali za mauaji kwa Ukraine
kuzuia suluhu la amani la mzozo huo na kuitumbukiza Ulaya nzima katika dimbwi la vita vya kutisha vya nyuklia ni Marekani. Mtaalamu huyo alisema, kulingana na yeye, hoja kuu inayounga mkono nadharia hii ni kwamba marekebisho kadhaa ya jeti za F-16 zinaweza kubeba silaha za nyuklia. Uamuzi huu juu ya usafirishaji wa F-16 unawakilisha kipimo kikubwa cha washupavu dhidi ya Urusi, ambao wanashangazwa na kushindwa kwa mara kwa kundi la rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mnamo Agosti 20, rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky alisema amefikia makubaliano ya mafanikio na Amsterdam juu ya uwasilishaji wa ndege 42 za kivita za F-16. Denmark pia ilikubali kuhamisha ndege 19 za kivita za F-16 hadi Ukraine. 6 kati ya hizo zitawasili kabla mwaka mpya. Jeshi la wanahewa la Denmark lina takriban ndege 30 za kivita ambazo zitakatishwa kazi nchi itakapobadili kutumia ndege za kisasa zaidi za F-35. Jeshi la anga la Uholanzi lina ndege 42 kati ya hizo. Kamanda wa vikosi vya anga vya Marekani barani Ulaya na Afrika, General James Hecker, alisema mapema katika mkutano na kundi la waangalizi wa kijeshi wenye makao yake mjini Washington, ambao waandishi wa habari waliweza kuzungumza nao, kwamba inaweza kuchukua hadi miaka 5 kutayarisha kikosi cha F-16 cha Ukraine kwa ajili ya kushiriki shughuli za kupambana. Wakati huo huo, kulingana na yeye, uhamishaji wa ndege na nchi za magharibi hautabadilisha kabisa mkondo wa uhasama kwa niaba ya Kiev. Waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov alionya kwamba Urusi itatambua uhamisho wa ndege za kivita hadi Ukraine, ambayo mojawapo ya marekebisho yake yanaweza kubeba silaha za nyuklia, kama tishio kutoka magharibi katika nyanja ya nyuklia. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Takwa la China kwa Marekani la kusitisha kuiuzia silaha Taiwan. Licha ya kuwa China imeitaka Marekani mara kadhaa iache kuiuzia silaha na zana za kijeshi Taiwan, lakini wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, imetangaza kwa ujeuri kabisa kwamba itaipatia Taiwan silaha mpya. Pentagon imetangaza kuwa serikali ya Marekani imeidhinisha uuzaji wa mifumo ya utafutaji na ufuatiliaji kwa ajili ya ndege za kijeshi za F-16 pamoja na vifaa vingine vya kijeshi kwa Taiwan. Hii ina maana kwamba serikali ya Marekani inafuata sera ya kuendeleza ushirikiano wa kijeshi na Taiwan ili kuishinikiza zaidi China, kwa kuzingatia kwamba Taiwan haina ubavu wa kukabiliana kijeshi na China. Swali muhimu linalojitokeza ni kuwa nini malengo ya mkataba wa silaha kati ya Taiwan na Marekani? Weledi wa masuala ya kisiasa wanaashiria mambo kadhaa kuhusiana na malengo ya Marekani. Kwanza, Marekani inaiona Taiwan kama soko la silaha lenye faida lukuki. Pili, Marekani inaifanya Taiwan kama uwenzo wake wa mashinikizo dhidi ya China. Nukta ya tatu ni kuwa Marekani inafuatilia kuchochea ushindani wa silaha katika lango bahari la Taiwan na Asia ya Mashariki. Li Shengzang, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusiana na hili kwamba Marekani inadhani kwamba kuipatia Taiwan sambamba na kuishinikiza China itaweza kuitishwa Beijing matakwa yake. Hii ni katika hali ambayo serikali ya Marekani inafahamu vyema mstari mwekundu wa China katika masuala ya ardhi na mamlaka kujitawala Taiwan, na imesisitiza hilo mara chungu nzima. Hata hivyo, pamoja na kuiuzia Taiwan zana za hali ya juu za kijeshi, Washington imeongeza pia uungwaji mkono wake kwa wanaharakati wa kuipigania kujitenga wa eneo hilo, jambo ambalo limekabiliwa na upinzani na maandamano ya kulalamikia hilo. Taiwan nayo kwa upande wake, kwa kununua silaha na zana za kijeshi, inafuatilia malengo kadhaa. Lengo la kwanza ni kuiridhisha Marekani ili iendelee kuiunga mkono mkabala wa China, kwani kununua silaha za gharama kubwa kutoka Marekani kimsingi ni kuaridhisha wamiliki wa makampuni ya uundaji na uzalishaji silaha nchini Marekani. Sambamba na kununua silaha, Taiwan inatumia gharama kubwa kukarabati na kuhifadhi silaha hizo. Lengo la pili la kisiwa la Taiwan la kununua silaha ni kutanua misuli mbele ya China, huku lengo la tatu likiwa ni kuwa kwa kununua silaha Taiwan inataka kuonyesha kuwa China ni tishio, na kwa hatua hiyo inakusudia kujionyesha mbele ya macho ya ulimwengu kwamba inadhulumiwa. Kwa muktadha huo, na kwa mujibu wa tangazo la wizara ya ulinzi ya Marekani, Pentagon, kifurushi kipya cha silaha kinachopatiwa Taiwan kina thamani ya dola milioni 500. Imedaiwa katika taarifa wizara ya ulinzi ya Marekani kwamba uuzaji wa zana hizo hautabadilisha mlingano wa kijeshi kwenye eneo la Asia Mashariki, na kwamba ni shehena mpya silaha inayosaidia tu maslahi ya kitaifa, kiuchumi na kiusalama ya Marekani. Kwa kusaidia kuboresha vikosi vya kijeshi na kudumisha uwezo wa ulinzi wa Taiwan. Hata hivyo, hii kwamba Taiwan itaweza vipi kusaidia kudhamini usalama wa Marekani dhidi ya uwezekano wa mashambulio ya Uchina na Russia na hata Korea Kaskazini,
ni jambo linalotia shaka madai yote yaliyotolewa na Marekani kuhusu uzaji wa silaha kwa Taiwan. Pamoja na hayo, Henry Kissinger, mchambuzi mwandamizi wa kisiasa wa Marekani, ameonya mara kadhaa Washington kuhusu madhara ya kuvuka mstari mwekundu wa China, hasa kwa kuzingatia kwamba China haiko tayari kulegeza kamba kuhusiana na Taiwan, na majibu ya Beijing kwa chokochoko za Washington yanaweza kuwa na matokeo yasiyoweza kufidika. Hata hivyo, Pentagon imesisitiza kwamba mauzo ya silaha yataboresha uwezo wa Taiwan kukabiliana na vitisho vya sasa na vya siku zijazo, kwa kusaidia kuboresha uwezo wa Taiwan wa kulinda anga yake na kuhakikisha usalama wa kikanda. Hii ni katika hali ambayo uwezo wa kijeshi wa Taiwan utakavyoongezeka kwa kiwango chochote kile, haitakuwa na ubavu wa kukabiliana na nguvu za kijeshi za China, na wakati huo huo ni jambo lililo mbali kwa Marekani kuingia vitani na kuihami Taiwan endapo kutebuka vita baina ya pande mbili. China inakichukulia kisiwa cha Taiwan kuwa sehemu ya ardhi yake na inaziona safari za maafisa wa Taiwan nchini Marekani au kuwepo kwa maafisa wa nchi za magharibi katika kisiwa hicho kuwa ni ukiukwaji wa kanuni ya China moja. Kwa hivyo, Beijing tayari imesisitiza kwamba ikiwa italazimu, itatumia vikosi vya kijeshi kukiunganisha kisiwa hiki, ujumbe ambao unaweza kuwa kizuizi dhidi ya ushirika wowote wa Marekani katika uwezekano wa vita katika lango bahari la Taiwan. Serikali ya Beijing imekuwa ikisisitiza kuwa Taiwan ni sehemu ya ardhi kuu ya China, na kwamba chaguo la kutumia nguvu za kijeshi ili kushika hatamu za udhibiti wa kisiwa hicho bado lipo mezani. Niachane sasa na masuala hayo ya China. Rais wa Brazil Luiz Inácio Lula da Silva amerudia tena wito wake wa kufanyiwa mageuzi Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Lula da Silva ametoa wito huo katika mkutano na waandishi wa habari huko Luanda, mji mkuu wa Angola, ambapo mbali na kutaka yafanyike mageuzi katika Baraza la Usalama la Umoja Mataifa, amebainisha kwamba badala ya kuwa mdhamini wa usalama, amani na utulivu, Baraza la Usalama linaeneza vita duniani. Rais wa Brazil amesema Baraza la Usalama la Umoja Mataifa lazima liendane na hali halisi ya hivi sasa duniani, na kubainisha kuwa taasisi hiyo ya kimataifa imedhoofika na muundo wa sasa wa Baraza la Usalama la Umoja Mataifa haukidhi tena malengo yaliyoundwa. Kwa mujibu wa Lula da Silva, katika mwaka 2023 Umoja wa Mataifa umejiweka mbali sana na itibari iliyokuwa nayo mwaka 1945. Rais wa Brazil alikamilisha safari yake siku mbili nchini Angola siku ya Jumapili, na ameendelea na ziara yake barani Afrika kwa kuitembelea nchi ya São Tomé and Príncipe, ambako atahudhuria pia mkutano wa 14 wa viongozi wa jumuiya ya nchi zinazozungumza Kireno. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, Waislamu wameendelea kuandamana Uholanzi kulaani kuvunjwa heshima Qur'an tukufu. Waislamu nchini Uholanzi wamefanya maandamano makubwa kulaani vitendo vya mara kwa mara vya kuvunjwa heshima Qur'an tukufu nchini Uswidi na Denmark. Waandamanaji hao walikusanyika katika barabara kuu ya The Hague Jumamosi kuelezea sira zao kuhusu vitendo vya mara kwa mara vya kuvunja heshima Qur'an tukufu katika nchi za Nordic. Waandamanaji hao, miongoni mwao wakiwamo Waislamu wa Uholanzi, Afghanistan, Iraq, Pakistan, Uturuki na Iran, walikusanyika mbele ya ubalozi wa Uswidi mjini The Hague, huku wakiwa wameshikilia nakala za Qur'an tukufu mkononi mwao. Vilevile walikuwa wameshika alama zinazosomeka, Qur'an inatupatia nuru ya kutuongoza, moto hauwezi kuchoma jua. Waandamanaji hao walishitumu serikali za Uswidi na Denmark kwa kuruhusu vitendo hivyo vya chuki dhidi ya Waislamu, huku wakipaza sauti na kusema, acheni kuchoma kitabu chetu na vitabu vitakatifu, na aibu kwa serikali ya Denmark na Uswidi. Pia walisoma aya za Qur'an tukufu wakati wa maandamano yao katika mji huo wa magharibi wa Uholanzi. Mwishoni mwa maandamano yao, waandamanaji waliitaka serikali ya Uholanzi kuwasilisha muswada unaosisitiza ulinzi wa imani na kuhakikisha kuwepo kwa amani makundi ya kidini na yasiyo ya kidini na watu binafsi. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante. Ah,